Shika hizo mbuzi. Easter inakaribia na Kopia wanataka kukujenga na mbuzi. Tembelea kopia.co.ke ufungue account mpya, alafu utapata picha ya mbuzi imefichwa ndani ya picha za bidhaa mbalimbali. Ukiipata, bonyeza add to cart, alafu ufuatilia na checkout bila kulipa. Kama wewe ni wa kwanza, mbuzi ni yako. Utapigiwa simu uelezwe vile utaipata, na kama hukuwa wa kwanza utaambiwa uendelee kutafuta. Nyakua mbuzi ujenge Easter yako na Kopia. Terms and conditions apply.